kumshukuru watoto wake pale hapo na Kristina, familia kufanya vizuri mtihani yao ya kumaliza kidato cha sita. Nimeomba na kushukuru kumshukuru Mungu kwa zawadi ya pumzi na Mungu ambariki katika masomo yake na kufanya vizuri katika mitihani yake. Pia na Mungu amwepushe na mtoto mbaya kumshukuru Mungu kwa neno na kazi anayojalia. Anaomba kumwombezi na Bikira Maria wakinzi na miliki yote ambavyo Mungu amempangia. Kisa hiyo na mshukuru mmoja, mshukuru Mungu kwa mema anayojalia kila siku katika familia yake, katika biashara yake na kazi zao za kila siku. Wazidi kuomba Mungu awajalie ulinzi imama na Kristo mmoja na mshukuru Mungu kwa afya njema ya mwili na roho kwa ajili ya wazazi bora. Anawaombea afya njema ya maisha marefu. Waombezi Yosefu Petino anaomba aweze kuelewa na kufaulu vyema masomo yake. Kumshukuru Mungu kwa baraka anazojalia watoto wao kidato cha sita. Namuomba Mungu aweze kuwasimamia waweze kumaliza mitihani yao. Nimeomba na mshukuru mmoja kumshukuru Mungu kwa kumjalia kufikisha miaka 66 ya kuzaliwa. Anaomba afya njema. Ombezi wa Bikira Maria amwepushe na magonjwa nyemelezi na kumkinga na kifo cha ghafla. Nimeomba na Kristo mmoja na mshukuru Mungu kupata ajira nzuri. Anaomba amdumishe katika ajira hiyo ili aweze kumtumikia vyema. Pia naomba mpendwa naye amjalie kumshukuru Mungu kwa mwanaye Roman kwa kumaliza mitihani yake na kuhitimu kidato cha sita salama. Tunamwombea ili aweze kupata matokeo mazuri katika mitihani iliyofanyika. Nimeomba na Janet Ngeiwa kumshukuru Mungu kwa mwanaye kufikisha miaka 3. Anaomba Mungu amlinde na kumwepusha na hatari za mwili na roho. Pia muongoze ampende Mungu na wanadamu. Kumshukuru Mungu kwa mwanaye Jerome kumaliza mitihani ya kidato cha sita. Anaomba Mungu amweze kufaulu vizuri katika mitihani yake. Nimeomba na Kristo mmoja kumwomba Mungu kumwombea Angela, Mungu aweze kumlinda na kumpigania siku zote za maisha yake. Nimeomba na Agnes Paul kwa maombezi wa Bikira Maria kuiombea familia ya Gortina mbele. Mwenyezi Mungu amjalie afya njema na abariki kazi ya mikono yao. Nimeomba na familia wanaiombea dunia Gregory wa Nisa. Mwenyezi Mungu awajalie umoja na mshikamano ndani ya jumuiya yao. Nimeomba na jumuiya pia kumwomba Mwenyezi Mungu amwepushe na wote wanaomchukia kila baya juu ya mpango iliyo nje ya kibali kutoka kwa Mungu. Nimeomba na familia kwa maombezi kwa Bikira Maria na Mungu azidi kumjalia malezi mazuri ya watoto wake na wazidi kufanya vizuri katika masomo yao. Nimeomba na Kristo mmoja kumwomba Mungu azidi kumuimarisha kiafya na kumwepusha na magonjwa. Nimeomba na Kristo mmoja anaombea anayepema biashara ya mume wake na ulinzi wa Mungu. Nimeomba na mke wake kuwaombea watoto wake. Mungu Mwenyezi awalinde katika makuzi yao na masomo yao, waweze kutangaza neno la Mungu kwa kufahamu
Bernard, Adam Chumba na marehemu wote walioko kwa hali kuomba na familia Kristo. Pia jumuiya ya Uganda tunashukuru kwa maisha ya pamoja na miti na Mungu kwa sababu ya msaada. Imeomba kuja kwa amani. Raha milele kwa Bwana. Wapumzike kwa amani. Raha milele kwa Bwana. Wapumzike kwa amani. Basi mtangu leo Dominika ya 6 ya Pasaka au Kanisa, katika masomo ya leo tunaalikwa kwanza kabisa usiogope kwa tofauti na ile imani yetu hata katika tofauti huo. Ni walimu wa ibada hii kwa kuinuka zetu. Na Mungu Mwenyezi
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Filipo aliteremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo, na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliokabiliana nao, wakalia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mitume waliokuwa Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria ilikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohane, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakawekea mikono juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Mpigie Mungu kelele za shangwe, nchi yote, haleluya. Nchi yote, imeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake, mwambieni Mungu, matendo yako yatisha kama nini.
kutumikia na kukuimbia, naam, italiimbia jina lako. Njooni, yatazameni matendo ya Mungu, kutisha kwa mambo awatendeao wanadamu. Aligeuza bahari ikawa nchi kavu, katika mto walivuka kwa miguu. Huko ndiko tulikomfurahia, atawala kwa uweza wake milele.
Yesu alisema, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake. Haleluya. Yesu aliwaambia wafuasi wake, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitaomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala hamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima na nyapenu, bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtamtambua, mtatambua ya kuwa mimi ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye ampendaye, naye ampendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda
leo Dominika ya 6 ya Pasaka ya mwaka A wa Kanisa, Dominika ambayo ukisoma vizuri masomo yote utagundua kwamba tunakumbushwa kwamba usiogope wala usiwe na mashaka kuwa tofauti na wengine, na sio ile ukweli basi udhihirishwe. Ukisoma vizuri kuanzia leo na kuendelea utagundua kwamba kuanzia Dominika hii ya leo tunazokwenda mbele, masomo yote yatakuwa yanazungumzia tu ujio wa Roho Mtakatifu. Kuanzia leo huko nyuma ulikotoka utagundua kwamba Yesu alikuwa anapokea mara nyingi sana, anapokea mtume wake, na kila akiwapokea alikuwa anawaambia kitu cha msingi sana. Kila akiwapokea anawaambia amani iwe kwenu, kila akiwapokea amani iwe kwenu. Sasa kuanzia leo kwenda mbele utagundua kwamba Roho Mtakatifu anazungumziwa na masomo sasa. Kuanzia leo kwenda mbele inaangalia mkazo kitu kimoja, kuimarisha kuweza kujiamini na kutokuwa na mashaka, kutokuogopa kuongea ukweli sehemu yote, mazingira yote. Ndio maana somo la kwanza la leo, Filipo anatoka Yerusalemu, sasa anaelekea Samaria kutangaza Injili. Anaanza Samaria, mji ambao kwanza kabisa una sifa moja, ni mji wa kipagani, ni mji ambao una kila aina ya kelele. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mji ambao basi kila aina iko hapo, kila aina falsafa iko hapo, kila aina ya uozo habari na kelele za kila aina, na kila mtu anaamini kwamba yeye yuko sahihi. Kwa hiyo leo hii wanapata kitu kipya ambacho ni Filipi, na sifa ni kwamba hapo kumbe, kwa hiyo Roho Mtakatifu anaanza kuzungumziwa sana, ni watu ambao walionekana kama wametengwa, sababu wao walionekana kwamba wanaenda kinyume, wanakinzana na utamaduni wa kipindi kile, wanakinzana na falsafa ya kipindi kile, wanakinzana na maadili ya kipindi kile, kwa wanafanya sifa ya Mungu. Kwa hiyo ilionekana kama ni kundi dogo na halina nguvu na linaweza kuwa halieleweki, lakini basi kuanzia leo anaambiwa usiogope kuwa tofauti, usiogope ukionekana tofauti na wengine. Hiyo ndio siri kubwa ambayo masomo yanayopendekeza. Lakini pia ukiachilia mbali kwamba walitangaza Injili katika mazingira haya ambayo ni magumu na yanajaa kelele nyingi, na ukionekana wewe unaonekana mtu ambaye kweli wewe ni dhaifu, lakini bado ndio walisisitiza sana kwamba hata ukiwa tofauti, hata unapokuwa na msimamo tofauti, usipokuwa unaendana na wengine, lakini kitu kimoja kwamba ukweli pale pale, usiupindishe na wala usiongeze na usipunguze. Hiyo ni sifa kubwa, unakuwa tofauti lakini unasema kwenye ukweli. Lakini sasa somo la pili ni kitu kimoja kwamba hata unapoongea ukweli katika mazingira magumu, ili ukweli uweze kufika vizuri na uweze kueleweka, ni lazima tunasoma somo la pili. Anasema kwamba uwe tayari siku zote kumjibu kila mtu anayewaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole, kwa unyenyekevu, kwa hekima, kwa busara na hofu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hata unapokuwa umekuwa huko mwenyewe, kama zungumza ukweli, basi si ili ulimuzi kuingia vizuri kufikia mtu, usimkataze ukweli nini. Kuna haja ya kusoma, lakini tumia kwa upole, hekima, busara na maarifa. Ndio sifa pekee ambayo hali ukweli unaoingia kila mtu. Na ndio maana somo la kwanza, Filipo na upole kwa aliandamana nao kwa Samaria, mji ambao na kila aina ya watu. Basi sasa kwamba baada ya kutangaza Injili, ishara mbalimbali zilionekana. Pepo wachafu walitoka, wagonjwa waliponywa, wasiosikia walisikia, viwete walitembea, na vipofu waliopooza pia walipona, kwa sababu ukweli ulizungumzwa katika njia iliyo sahihi. Ukweli unazungumzwa kwa njia sahihi unasababisha magonjwa na hawezi kufikia ambaye basi alikuwa
miujiza hii ya kimwili, miujiza hii ya kiroho. Mtu ambaye labda alikuwa amedhania kufa kabisa, basi anapohubiriwa Injili kwa njia sahihi, basi ujumbe huu unamponya. Mtu ambaye alikuwa amekata tamaa, anapopata ujumbe wa Mungu kwa njia ile sahihi, basi ujumbe unapona. Mtu ambaye alikuwa kiziwi, kipofu, haoni, basi anapoambiwa ujumbe kwa njia sahihi, basi anaweza kuona mambo yanayoingizwa. Lakini pia ukiangalia vizuri katika Injili ya leo, Yesu pia anaweza kucha msingi sana kwamba siku zote yuko ndani yetu na yeye yuko ndani ya Baba. Anayemsikiliza Kristo anamsikiliza Baba, na ukifanya hivyo, Yesu anasema kwamba tutakuja na kukaa kwake. Na hata wale ambao hawaelewi, Yesu anasema kwamba ulimwengu hauwezi kuelewa, nitawapeleka Roho Mtakatifu basi ambao ulimwengu hauelewi Roho Mtakatifu, lakini mimi ninamuelewa. Kwa hiyo tunapoadhimisha ibada hii, kwanza kabisa tunajivunia kuwa Katoliki, ndio sifa ya kwanza. Kuwa Katoliki kwamba saa ingine tunapoonekana tofauti, hakuna haja ya kuwa na hofu au hakuna haja ya kuogopa. Ukatoliki wetu ndio unafanya kuwa tofauti. Tofauti huo kazi yetu ni moja tu. Kazi yetu ni kutakatifuza ulimwengu, na ulimwengu hautakatifuzi kwa njia ile isipokuwa kwa upole, kwa msamaha, kwa unyenyekevu na huku upendo ukielezwa hatua kwa hatua. Lakini pia ingawa kuna zaidi, Yesu alikuwa ni mmoja wa msingi kwamba hata pale ambapo ulimwengu hauelewi, hata pale ambapo ulimwengu hauelewi, basi bado ipo siku ukweli unadhihirishwa katika maisha yetu. Kwa hiyo pia vile sio kuzungumza ukweli kwa kusema kwa hekima, kwa kusema na upole, lakini pia matendo yetu ni msingi sana, kwamba matendo yetu lazima yaendane na kile ambacho tunazungumza. Tunapoadhimisha ibada hii tukimshukuru Mungu kwa zawadi ya imani, lakini pia tunaomba pia Roho Mtakatifu atupe nguvu, atupe hekima na ujasiri wa kuweza kutangaza popote pale, hata katika ulimwengu ambao bado umejaa kelele za kila aina. Lakini pia tunasema kwamba kelele hizo za kila aina pia Ukatoliki basi kudhihirishe kama sisi ni kama mwanga, ni chumvi ya ulimwengu, ni nuru ya ulimwengu. Sehemu yenye giza, ili giza liweze kuonekana, giza na giza havikinzani, lakini sehemu yenye giza basi tunaalikwa kupeleka mwanga kama Filipi alipeleka mwanga na nuru kule Samaria. Huku tukiwa Roho Mtakatifu, tunaanza na Roho Mtakatifu tarehe 15 na hii tuongoze huku tukimkaribisha ili atupe hekima, maarifa na busara kwa wakati, hasa katika ulimwengu ambao kama nilivyosema umejaa kila aina ya kelele, kila falsafa, kila mtu kwamba yeye ni sahihi. Sisi nasi basi tuko ndani ya ulimwengu huo wa kelele, na hatuwezi kutangaza Injili katika mazingira haya tunajaa kelele, lakini bado sifa ni ile ya Petro. Sifa ni ile kwamba Injili itangazwe kwa hekima, msaada, kwa upole na unyenyekevu. Kinyume na hapo, Injili hiyo ni taharuki ambazo hazina afya katika maisha yetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nasadiki kwa Mungu mmoja,
Bwana Yesu alituahidia msaidizi baada ya kuondoka kwako. Utusaidie tumtambue na kumpokea katika Roho Mtakatifu ili atuongoze katika maisha ya kila siku. Bwana, Roho Mtakatifu anajitokeza kwa namna mbalimbali. Utufungue masikio ya mioyo yetu ili yatambue mvuto mtakatifu. Bwana, Roho Mtakatifu anasema kwa kupitia mioyo yetu. Utusaidie kwa njia ya Roho huyo kuonyesha huruma, upendo na wema kwa wenzetu tunaoishi nao. Bwana, Roho Mtakatifu anasema katika shida na taabu za wenzetu. Utuamshe kwa Roho wako Mtakatifu, tuwasaidie wenye shida mbalimbali. Bwana, Roho Mtakatifu anadai ushuhuda wetu wa imani. Utuhimize tusiepuke wajibu wetu katika kuishuhudia imani yetu katika maisha yetu ya kila siku. Bwana, Roho Mtakatifu atatumia wajumbe wa kueneza habari ya ufalme wako. Uwaimarishe wote walioitwa kutimiza wito wa pekee katika kanisa lako. Bwana, Salamu Maria, Mungu Baba